tulikuwa tumepata last time we came here na ikahirishwa, tukaambiwa auction imeahirishwa until further notice. Sasa nikapata tu fununu kwamba ilikuwa saifanyike leo Thursday, so mimi nikarauka nikaja. Kuna items nilikuwa nataka kununua but unluckily, sasa tumekaa kitu around saa tano hivi ndio sasa tukakusanywa hapa, tukaambiwa it has been postponed maybe, and officer mwenyewe hata hakuwa nataka maswali, so alisema na msiniulize maswali. Yeah, shida ya hapa sioni kama iko na watu wawili watatu, ni kama ni mtu mmoja, ni mkubwa mmoja ambaye amekazania tu hiyo kitu, sitaki kuwe. Sio ati ni kitu ya station mzima, kwa sababu kama ni station lazima ilikaa ikajua hichi akifai kukaa tena hapa, hichi kinatakiwa kitoke, kile kitoke. Sasa wakati zinatolewa ni vitu ambavyo wenyewe waliamua hizi vitu sisi hapa station. Hata ukienda ndani sasa hii hizo mapikipiki ziko pale ni mingi sana. Mambo ya mnanda ni mambo ambayo imeamriwa na koti, na kama koti ishaamua jambo, sisi huwa tunasema ya kwamba koti huwa ni mwisho. Manake hata kama sasa hivi tukizozana na mimi na wewe, tuende tuwekwe pale kwa seri. Koti ndio itaamua. Kama koti imeamua kwamba serikali ipatie idhini auctioneer aweze kudispose yale magari ambayo yamekaa kwenye station kwa muda mrefu, sioni haja ya mkubwa yeyote kwenye station, unless kuwe na mzozo yote, sioni haja ya mkubwa, awe mkubwa wa station, awe nani, awe county commissioner, awe nani, kuzuia. Manake hii ni kitu imewekwa mpaka kwenye